kusumbua hapa Kisumu na simu sazote. Oh. Uni nani? Rickman K. Uni nani? Richie Spice na Wajackoyah. Yeah. Deputy Governor. Oh. Richie Spice, so guys, here is Richie Spice here dropping. For Maju, what are we doing? We are sliding. Richie Spice. For Maju, we are sliding. Wempungwe. Idiyake. Richie Spice is here, guys. Richie Spice is here, guys, with Wajackoyah. Because, Richie Spice is here. Wajackoyah is here, Mheshimiwa, and Richie Spice. They have just arrived. What a guan. Wajackoyah yes. Mheshimiwa. Wajackoyah na saa yake 11 million. Na Richie Spice. Richie. Na umetoka Kanairo through water. Lui tanda kaki suit. Majari kia zaimba hivyo anaweza ntolea po. Richie Spice and his wife. Mheshimiwa, ongeza huyo mshahara kwa sawa sana huyo amenisukuma. Arasta mimi. Iko sawa. Wagwan. Chunga gari sikuache. Ingia ndani. Twende. Twende iko nini? Twende. Apandeni juu, kaa uko na suti upande juu. Kaa uko na suti upande. Mimi Wajackoyah bado tunaenda kwa Richie. Twende. Eh, mimi Wajackoyah hapo. Kitu ameona. Wanatafuta Richie Spice. Twende. Security tight. Guys, hawa ndo makarao ambao wamebeba Richie. Inua. Escorta. Sawa. Tuma. Security tight. Richie Spice arriving in Kisumu. Hey! Wazi. Wajackoyah yuko hapa ndani kwenye gari ya governor wa Kisumu pamoja na watu wa suti. Asante sana. Bibi Richie Spice ndio huyo. Huyo ni governor wa Kisumu. Huyo watchman namjua. Huyo watchman namjua. Richie ndio. Umeangusha simu? Richie Spice. That's Richie Spice, guys. He's performing tonight in Kisumu City.
Sacha turudi kwa shida zetu.